We mtamu kweli. Sante. Songa kiasi, songa kiasi. All right. Hapo, hapo uko sawa. Camera ni hile, camera 4. Pale, on your left. Yes, that guy. Mazi, waridi tamu. I don't know. Like, waridi namanisha? Uwa. Uwa. Uwa la waridi. Uwa la waridi. Alafu lile tamu, alafu. Kapiga kapiga simu lakini waridi kakosa kushika. Ndio hii mbosa saka wapokea alafu. Aha. Nakwambia haeleweki. Hasemezani. Nakwambia. Ndio hivyo. Alright. So, is this your first jam? Waridi tamu, is this your first jam? Kusema kweli nimekuwa kwenye game. Aha. Nuhuwa kadha, miaka kama mitano, ndio pita kule nyuma, nimepapona, nafanya muziki bado. Miaka mitano iliyopita. Na ulikuwa unaproducea ama unatengenezea muziki area gani zile? Nilikuwa nafanya, nimefanya Nairobi, nimefanya Nairobi rekodi, rekodi Nairobi sana, album ya kwanza ya nyimbo nane. Nilikuwa nimefanya kwa ushirikiano na msanii wa Tanzania, anaitwa Mzuka man. Nimefanya naye albamu ya kwanza, alafu sasa hivi sasa ndio sasa nimekuja kwa upya sasa. Nimefanya muziki kitambo Tanzania, nimekuwa nafanya shows tu. Nikawa kule kwenye shows na pia huku Kenya pia. Waridi tamu pale East African girl, yani ule Drake yung lele East African girl. Nashuku ni Waridi. So, maze una represent 255 ama wewe ni wa hapa hapa tu Kenya? Kenya kamili yani. Kinda kinda king mtoto wa nyumbani huo. Kinda Katupoteza, katupoteza. Katupoteza pale tukabaki hapo kwa ki. Yani Kenya ni halisi kabisa. Kinda kindaki. Kabisa kinda kindaki. Kabisa. Okay. Me have learned something. Unapata jina ya kuflows. Nakuona. You don't know. All right. So waridi tamu, maybe unaweza tuelezea ile album ilikuwa inaitwaje? Na kama tunaweza ipata YouTube ama album ya kwanza? Ipo. Ipo, nyimbo zipo nane kwenye YouTube, zile nyimbo za kitambo. Album yenyewe tuseme ilikuwa inaitwa Waridi. Kisha sasa ukaribrand ukakuwa mtamu. Nakwambia ndio nikapata mistikoli sasa. Nakwambia. Alright, so Vicky Pondis is on this song. Ulitoa na naye wapi? Vicky Pondis ndio producer wangu ambaye kapuliza vinanda pale, kapiga keyboard pale. Na kwamba ametoa hii ngoma inakaa. Yaani hadi umechanganisha boy child kwa ngoma. We Kingsley na Chikiwi chali mazee bila ku. Anajaribu kukula anashindwa. Like let me tell you guys, she is as sweet as she sounds. I don't know. So maybe unaweza tuelezea future plans, maybe unapanga kufanya kazi na nani? Unaonaje wasanii wa Kenya? Wasanii wa Kenya wako sawa. Wako sawa sana. Napenda sana mapigo ya Kikenya. Kuna wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana, vijana wa Kenya wanapiga. Kama wagani hao? Wengi sana. Kuna wao ambao wako kwenye makundi hawa. Gigenje wale. Kabisa. Sasa ndo naleta ladha sasa ya uswahilini, alafu tunachanganya. Unaona? We Kingsley una scale mix. Bongo na genge. Kabisa sasa. Wale vijana kakurarua wale, mimi nakuogopea wale. Kwa hivyo to expect ngoma moja na haeleweki. To expect ngoma moja na wawe. Panapo majaliwa. Na yeyote ambaye atahisi kwamba yeye ni mapigo yangu yanaendana na yake, basi ataniambia, alafu mimi niko tayari. Uko tayari? Niko tayari kabisa. Kinda kindiki. Kinda kindaki. Kinda kindaki. Umependa cha Kiswahili. Nikitamani. Let me tell you, I felt in swa, but may really like that subject. But I think nijui hizo vitabu.
hizo hizo vitu zilikuwa anyway, but tutaendelea vizuri na Kiswahili. So ningependa kujua unaonelea ji machali wa Nairobi. Wako sawa watoto wa kiume Nairobi yani? Pesa nyingi. Wanahela. Wanahela. Na kuambia. Kama kawaida alafu pia wamejipanga. Wako sawa Kwa hivyo ukipata miss call pale lazima utarudisha. Lazima utarudisha. Manake niliyempigia yule kwenye video pale. Kanambia yuko Ikulu. Kumbe yeye yuko kule kwa mama ntilie kule. Juala inaitwaje? Maharage kwa chapati. Chapodondo. Chapodondo. Sasa yule ndio, sasa yule kanipumbaza mie. Kwamba yuko Ikulu. Kumbe mambo yake kidogo yaeleweki. Sasa inafaa utafute mmoja wa mboge genje. Akupeleke kidogo akulishe chaponyagu. Ndio nini? Chapati na nyama. Chaponyagu. Achana na huo chapodondo. Achana na huo. Akiwaridhi please. We hey, usikuitishwe translation yote. Because hey, wale mimi naogopa. Mimi vijana wa Nairobi naogopa sana. Mimi ningependa huyu wa chapati dondo. Ungependa huyo? Yule kaka sawa, waona kajazia nini? Bas. Uenda pia tuhaila tumo. All right. So umekuwa na unapanga ku release ngoma nyingine next when? Yaani sasa hivi yaani niko tayari. Wao wanasema yani niko ange tu kama mbwa wa polisi yani. Unajua kwa hiyo umezipiku umezitayarisha wangojea tu release date. Labda baada ya mwezi naangusha. Yaani nitakuwa naangusha moja baada ya nyingine. Wewe una describe ngoma zako kama bongo ama mahadi tu ya Uswahili, lakini sasa mimi ni Mkenya. Sasa nikiwa Mkenya tunasema labda ni flavor za Kikenya, flavor Kenyan flavor. Unajua kabisa alafu za Waswahili sasa muziki wa tuseme kama wa pwani hivi wa Waswahili, ladha zake zinaingiana na za kibongo. All right. Okay, na hapa kwenye female industry, music female industry hapa Kenya, nani unaweza sema huyu msichana ni shujaa wa music industry hapa Kenya? Ukaangalia hivi useme huu dem huyu ni shujaa wa muziki hapa Kenya. Wapo wengi ambao nawakubali, nawakubali sana, wapo wengi. Na sana dali, labda leo nimtaje Sanaipei Tande. Ala. Kwa nini unapenda huyo babe? Nampenda, yani sauti yake pia nzuri. Anavyoimba yani anapendeza kweli. Mahadi yake pia yanaoana na yangu. So you draw inspiration from there? Nampenda yeye sasa ndo kidogo kani kakulegua sasa yeye si wajua ndo unapopata mtu kama yule ukamtizama nini? Unapata ule mshawasha kwamba nifanye muziki, nifanye niwe kama yeye. All right, sana pia mi sana bado umetambulika. Kwanza this hands new down. Job. Hands down. Hands down. You acting. Ako sawa. Wa, hey, kwenye hiyo nimekubaliana naye. Ako sawa kweli? Huyo bebe tick. Mwingine basi ni nani? Mwingine kwa wale ambao wanaibukia. Wengi na wakubali. Mwanzo kabisa pia nilikuwa namkubali binti mwenye sauti nyororo nyota ndogo. Ni vile sasa kapotea kiasi. Alafu pia Nadia au anaibukia. Namuona pia yuko sawa sana. Nadia Mukami. Ndio. Unamtambua? Kabisa. All right. So I wish you all the best, sweetie, and I hope utaweza ku interact na those few artists we mentioned sai, because I'm pretty sure they're watching, or by any chance watapata hii interview pale YouTube na tuta mention. Sana kwa tags, you know? Ndio. Akipita hapo kwa streets za YouTube anakucheki pia na hopefully, this babe has a sweet voice. I just want to listen to that song one more time. Ama niaje? Yeah. So before tuende, maybe tutambia wase kwenye wanaweza kupata kwenye social media platform. Naam. Waridi Tam. Waridi Tam, yani kwenye mtandao wa Facebook. Kiingia pale tu, kuna pale YouTube pia. Kwanza wacha nianze na Facebook, kuna fan page pale yaitwa Waridi Tam. Sipendi kuchanganya wafuasi kabisa. Waridi Tam kwenye Facebook. Kwenye mtandao wa Instagram pia ni hivyo hivyo, Waridi Tamu, @waridi tamu. Kwenye Twitter pia @waridi tamu.
alafu pia kwenye mtandao wa YouTube pale pia ukiingia pale basi kuna channel yangu mpya kabisa yaitwa Waridi Town Music. Yaani naomba uingie pale tu jibwage pale subscribe. Music sasa hiyo ni upate matamu. Muziki yako ndio uteka hapo ndani. Eh sasa ile Waridi Town Music iko kwenye yani huu wimbo Mist upo kwenye ile channel.